Na katika kaunti ya Siaya, baadhi ya waandamanaji walichoma afisi za chama cha UDA zilizoko katika mji huo. Chama hicho kinahusisha na Kenya Kwanza na kinaongozwa na Rais William Ruto. Anajiri takriban wiki moja wakati wa maandamano hayo, wakati waandamanaji walipoharibu ofisi za UDA mjini Kisumu na kupora bidhaa za thamani isiyojulikana kabla kuteketeza gari la mmoja wa wafanyikazi katika eneo hilo. Kaunti hizo mbili zinachukuliwa kuwa ngome ya upinzani, Azimio la Umoja na nyumbani kwa wafuasi wa kinara cha ODM, Raila Odinga.